By the way, hii kitu natamani sana. Unatamani. Ile game nitakupatia. Unajua mchezo yangu nikianza safari. Naekana. Mimi naekana. Imagine you dry spell for 6 months. Kwa nini unatesa boy child? Najua si poa kutesa boy child. 6 months. Na ati huyu mtu wako na bibi kwa nyumba. 6 months. Wacha kelele. Hata mimi, nilikuwa na kumiss. Aya, ulikuwa na nimiss. That's nice. Yeah, ulikuwa unanimiss. Na nikajua tu ulikuwa unajifanya hutaki lakini unataka. Si ndio? Lakini ujue mimi nataka pesa ya sana. Pesa ya sana. Alafu niko na chama sijatoa 2000. Sasa 2000 za saron na za chama. Hizo ni 4000. Na yule ni 2500. Oh, yule ni 25. Sasa hiyo ni 45. Unaona venye kuna baridi wa joki. Nisitoa hizi alafu niangushe. Sawa, toa. Ngoja. Toa. Alafu, nilikuwa nataka tuende kwa madhi. Kwa madhi? Unajua tumekaa kabla tumuone. Ushago? Ai, si tulikuwa kwa madhi yako ushago siku ingine hapa. Ai, atuendi huko. Na wewe, utuendi kwa nini? Atuendi. Basi jipange kwa nyumezo ya. Tutaenda. Ushago lazima tutaenda. Ushago lazima tutaenda. Umechane ya kuna baridi. Kuna baridi sana. Kuna baridi. Nilikuwa nimelala na utu tunguo. Juu ile baridi kwa huku. Ayushua ni baridi. Baridi. Aki, I can't wait. Baridi yenye iko huko. By the way, hii kitu natamani sana. Unatamani? Naitamani. 45? Yes. Alafu tuende kwa madhe weekend. Unajua tuwezi enda mkono tupu. Yes. Tuende na budget ya how much hivi? Kwa madhe unajua 12,000 iko sawa. 12K? 12K. Sawa. Tulazima tufanye ka shopping, tumwachie ka kitu, tutume pesa ya chakula na tupikie kitu mzuri. So around 12K kwa madhe. 12K plus 45. Yes. Hiyo ni 16,500. Sasa badala si tu round off to the nearest 1,000. Yes. So unipe 20. 20. 20? 20. Money is not an issue. The issue is how to use it. Igine. Na venye kuna bari. Baridiko kwa hii nyumba. Unajua? Huku, unatakaka unajikinga. Unajikinga. Ama utapata limoni. Oo. Wala venye unalanga na kavest. Sasa nakwambia ile game nitakupatia. Unajua mchezo yangu nikianza safari. Najua. Naekana. Mimi naekana. Unaona zile gari za Nairobi, Emali na Kajiado. Naekana. Naekana. Kama sisi naekana, gari ni juve. Gari ni juve. Juve sako. Sasa mimi niko ready. Uko ready. Kwa hivyo tu ni kuanza kagere. Kuja tuanze kagere. Tuanze kagere. Na zilikuwa nyingi. 1 2 3 4 Moja. Sasa nini? Moja tuko na shida. Hizi nguo zote. My wife. Kuna baridi, unataka mimi nipate pneumonia? Na hata pesa ya NHF ulipangi. Si mambo na pneumonia. Hizi nguo zote mtu mmoja.
Unajua hata watu wa duthi hawavaangi vitu kama hizi. Sasa unanikompea na watu wa duthi? Ah, hapana, hapana, hapana. By the way, tunaweza anza, eh? Lakini acha nikwambie, unipatie vizuri na dakika mingi kwa sababu wewe hata tano umalizangi. Siku kuja hapa sijui dakika mbili na umeshachoka. Game yangu itakuwa kwa sababu unaona game si ya mtu mwingine. Unapenda shoti za Messi ama Mbappe? Messi. Za Messi. Mm. Nicheke kidogo alafu usikie shoti kiwa ndani. Lakini uwezangi, leo utaweza? Nitawezana. Utagonga vizuri. Nitagonga vizuri. Unajua tumekaa 6 months. Hapo leo nigonge nisikie nimegongwa. Nisikilie hapa. Tuanze na kapena ama tuanze na free kick? Free kick. Ka free kick. Nisikilie hapa. Nataka hii nywele isikie difference. Unajua barani ilikuwa tu ni head. Kichwa tu. Haya, hebu anza ukimaliza unifunike. Nikimaliza unifunike. Kwani uanze? Baada ya tuanze. Tuanze. Alafu before tuanze, ni vizuri nikwambie. Mimi bila na nyima niko na vati bob. Ah, wewe unakuanga aje? Niko na vati bob peke yake. Simaniitisha 20k. Hebu zima hiyo stima. Please, niko na vati bob. Vati bob ni ya kufanya nini? Vati bob inafanya nini? Umefanya nitoa hizi nguo zote. Ona venye nimetoa goosebumps juu ya baridi. Hizi umefanya nitoa alafu nikipata pneumonia na uko na that, that utafanya nini? That inaweza nunua hata mandazi. Inaweza nunua nini? Nikikupea Messi. Messi nini? Wewe unaweza nini? Hata afadhali Messi anagonganga inaingia ndani. Wewe unawezanga? Wewe unawezanga? Wajoki si. Nini unawezanga? Wajoki yani you can be this unromantic. It's not being unromantic. Where ati uko na that ni nini? That ni nini? Okay, what is wrong with you Kikuyu ladies? Lazima mtupatie conditions kama wanaume tukiwaomba hii kitu. Kwa sababu sasa wewe akina very many marriage counselors wanawa advise. Be submissive to your husband. Sub what? Be submissive. To who? To your husband. Nikikuguza tu hivi yani unanitajia vitu zenye unataka. Lazima nikuwe na hiyo 20k ndio. Wacha nikuambie mimi nimeokoka. Hata hizi nguo umefanya nitoe nasikia embarrassed kwa sasa. Nafaa nizivae. Nimeokoka na hii stima unafaa uzime. Siku nionaona uchi kila wakati. Hai. Wajoki basi tufanye hivi. Tufanye nini? Kuguzisha. Hakuna. Wewe nalala na huko. Kuguzisha. Songa na huko. Achana na mimi. Kuguzisha. Hakuna kitu inaguzwa. Nini inaguzwa? Inaguzwa ifanye nini? Inaguzwa ifanye nini? Hebu lala na huko. Hata kama ni head. Sitaki. Just the head. Kwa sababu uwezi niambia nitoe hizi nguo zote, uniambie uko na dhati. Niko na deni. Nywele jatengeneza. Nywele umetengeneza ya mwisho lini? Hata ujui. Messi sijui nini. Hebu lala na huko. Songa na huko. Serious nitarara na dry spell. Nitakaa na dry spell. Ulisikia imeua nani? Sababu sina 20k. Si ndio? Imeua nani? Kwenda huko. Kwani ni nini unanipatia? Wacha ikae. Wacha ikae. Wacha ikae. Wacha ikae. Na hata ukipewa hakuna kitu. Alafu unaanza kuniambia hapa ati nikimaliza, ati nikinimaliza nikwambie alafu ndio ulale. Ni nini unaweza hata ukipewa unaweza nini? Unaweza fika wapi na uwezangi kitu kusweat ukihema? Na tafadhali kama uko na asma. Tusitusiane na mambo ya ukweli. Na nimekuonya. Sawa sawa. Tusitusiane na mambo ya ukweli. Basi ufunge mdomo. Na uzime hii stima. Si wewe uzime ndio karibu na socket, si uzime. Una shida nipe na hakuna kitu unaweza. Unaweza enda dakika 5. Sasa hata kadu ilikuwa juu, hebu niambie hizi nguo zote. Hata watu waduthi hawavaangi hizi vitu zote, hizi nguo zote. Mimi na watu waduthi. Sasa niambie tofauti yako naone, hata wao wako afadhali. Hizi imagine mwanamke mzima kama wewe nguo kama hizi. Ni baridi. Nisitapata. Acha kublame baridi. Hutaki kunipea hii kitu. Utaki kupeana. Hata venye nimeona hizi ukitoa kanu ilikuwa juu ikahoa. Kanu haisimami tena. Inasimama isaidie nani? Ya kwenda huko. Kanu unapewa ukipewa hata dakika 5 umalizi. Funda wewe. Inasaidia nani? Funda wewe. Si ukasimame huko kwenye umezoea kusimama. Uwezangi kitu. Ni kuhema tu, kutoa ulimi nje. Ni hapo. Unaniulizanga ni hapo kwani umekuwa ulikuwa unakuja wapi? Kwenda usinituzi tena. Nitakugusa mahali wewe. Wewe. Nitakugusa mahali wewe. Tuniguze. Nitakuweka kidole mahali wewe. Ni hapo. Unakuanga ukienda wapi? Shinda ukiuliza mtu ama ni hapo. Seri.
Wanaume wengine hata sijui wanakuanga aje. Kujifanya hapa mwanaume, unaitisha na kifua na ukipoa hakuna kitu utaifanyia. Hata ukipoa shamba ulime wezi lima, dogehinya, nikoroga, unaruka hapa, unaruka hapa, unaruka pale. Kama unatoa ute hapo. Hapi ni tusi tena utawa. Itakuchapa kwa. Kama kwanza na huko wacha kunikaribia, unashinda hapo kishuta shuta. Na nitakuchapa kwa. Mtu wapi. Nitakuchapa makovu wewe. Kama mtu haezi kaa na amani. Useless. Wao unajifanyaga sana. Sele. Hakuna kitu unafanyaga. Si food ununue, si food ya kukula, si food ya kumeza, si mti upe mtu. Si mti upandishe mtu. Hai, papa ni kazi yako ni nini? Kuna mti yako umepanda? Tenda Karura. Enda Karura. Kama hii yako unajiona nayo. Isipokuwa kuzalisha mtu ni nini ingine inaweza fanya? Enda Bant Forest. Itaenda. Bant Forest. Itaenda. Hii yako kaa nayo iendelee kuhoherana huko atikani yezi simama. Ilikuwa isimame iende wapi? Na hata ikisimama ni dakika mbili.